Ujifanya mwenda chino, mwenda taimendi ilo kepiku inakusu. Unaposema expensive life, maisha hali uloishi, ni haya. Haya ni maisha hali yanaendana na value ya mtu. Value yangu ni kuishi maisha hali. Tazama chini nda kupangalia. Nipo gorofa 1864. Hapa mkiniuzi tunajirusha na jiua hata mwia mungono. Tazama chini kule. Tazama chini, expensive life. Maisha hali ya jeku tokia toka tumepata ulu. Call me DC Mwijaku kipenzi cha Tanzania. Niko ndani ya China, ndani ya kechao. Ah, tazama maisha haya. Haya ndio maisha nilikuwa naota jamani. Haya ndio maisha nilikuwa naota. Maisha haya nimeyaota miaka zaidi ya takriban miaka 30 nimeota kupata maisha kama haya. Leo nimeyapata. Alafu anatokea chawa mmoja, analetwa China, anakaa siku moja, kesho anarudishwa. Hiyo ni kampuni matope. Eh? This is silent ocean, silver bahari. Unaruhusiwa kuingia chooni na maji. Unaingia chooni kabisa, sema nataka kunyamba. Unaambia nataka, na hapa sasa unafungua choo chako, umeona? Kila kitu kimefunguka automatic, chomokiona. Sasa nakifunga sasa, roba. Eh? Roba. Mambo ya China. Check kidude, kinakusafisha, kumkiona, njonjo kitoe. Nakirudisha, ngoja nikitoe, ngoja njonjo nikitoe. Hiki kinakuchambisha, pap. Ukiona hiyo kinarudi hapo town unaiona hiyo mambo ya loba mambo ya China kansela sala Mungu akupe maisha marefu mtoto mdogo yani huna uzito hata wa bwana utasikia una uzito gani bwana mimi 58 80 mna kilo 80 58 sala na kilo 28 lakini tazama tunavyoishi vizuri. Afu natukia mpumbaba hata kushindana na kansela sala sale ndoje. Wakupe simba! Baba simba wakija hapa yema ngari za apartment. Simba wakija hapa. Simba wakija hapa wakika hapa. Miaka mitatu tunachukua mfululizo ligi kuu. Hadi Champions League. Tasama hii. Hii siju ni mtu siju ni bahari. Ebu, hivu kani wataka nijirushe mimi hapa kumama. Salama. Vipi? Safi, Mungu anabariki. Ndio mdangu sasa huyu. Naelekea zangu ofisini. Kazi nafanya kazi usiku. Naingia shift ya usiku. Teknolojia hiyo. Nimeona nikulete huku maana huku nikaribia na ofisini. Panaitwa aje hapa? Hapa panaitwa Great California. Ni apartment nzuri kwa kweli. Wana kila kitu. Yaani ni kama nyumba tuseme, iko full. Kuna jiko, kuna vyumba na kila kitu kwa hiyo. TV. Yeah. Kuna ile wifi, si mnaitwa wifi ile? Free wifi bila pesa. Ah, free wifi. Yes. Nikajua wifi. Hamna. Unakoga noko sana wewe. Ndio baba. Sawa, ina shida mimi nitaangalia na ni taarifa mali hapa. Umeacha tabia. Tabia? Kitambo sana. Nimempokea bwana kama kiongozi wa maisha yangu. Usijali kabisa. Sawa, mimi naenda. Narudi asubuhi. Sawa sawa. Haya ndio. Ubarikiwe sana, kazi njema. Basi salama. Ah, asante sana. Jesus, and I'm watching. I love you.
20,000 shilingi. Katavi tunalima mpunga, huku mpunga na ukuta mezani. Widu, widu. Mama. Angkoli. Angkoli na miti. Jesus. Kijana unatoka kufanya sio kizuri. Leonardo. Bahati hii mambo. Kumbuka ni hela. Ameshaisahau na mambo mengi yule. Usimsikilize huyo. Kwanza ni mweusi. Jesus. Nisikilize mimi. Unaojua moto utaingia kwenye moto. Moto. Ndio. Leonardo, moto sije kuingia kupeleka inshallah. Mungu. Leonardo. Kumbuka pesa. Unapoiacha hela haiwezi uweze kupata tena hela. Mungu anakusubiri, Mungu anakupenda. Mtumikie Mungu wako. Achana na tabia hizo. Amina. Jesus, you love me too much. Kuwa na heshima na kuomba kuwa na heshima.